huu mara kadhaa. Lakini leo tuko na furaha sana kama watu wa Kisii na watu wa Nyaribari chache kwa kukukaribisha, kwa sababu wewe ulikuja hapa mara kadhaa na ukatupatia ahadi kabla hujaingia katika kiti. Na Mheshimiwa Rais, kila wakati unatukumbusha kwamba ahadi ni deni. Na leo vile umekuja hapa, tuko na imani kwamba mambo yetu ambayo tutakueleza utaweza kutusaidia. Mheshimiwa Rais, hapa ni Nyanturago Stadium. Sisi tungependa kuomba, kwa sababu Mheshimiwa Rais, naomba niseme mambo yangu kabla niite wageni. Mheshimiwa Rais, hii kiwanja Nyanturago Stadium unaielewa. Sisi kama wakaaji wa Nyaribari chache tunakuomba tupatafutie pesa ili hii stadium iwe elevated, iwe one of the best stadiums kando na Kisi Stadium, Gusi Stadium. Na hiyo Mheshimiwa Rais, Gusi Stadium tulikuwa pia tunaomba ibadilishwe jina ambayo ilikuwa proposal imewekwa iitwe Simeon Nyachae International Stadium. Mheshimiwa Rais, kuna msingi wa KMTC ambayo wewe ndio uliweka. Mheshimiwa Rais, unajua ile serikali ingine kidogo ilikufinyafinya hapa na pale, lakini ikakwama na ikazama. Lakini sisi kama wakaaji wa Nyaribari chache, Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa unyenyekevu uturudishie huo mradi wa KMTC ili iweze kuendelea, watu wetu waweze kupata manufaa hapa. Mheshimiwa Rais, kuna barabara kilomita 26 ambayo ni alami. Hizi barabara ni za hapa Nyaribari chache. Mchina alikuwa ameingia, mchainiza akafanya kidogo akakwama, akatoa machine zake, imekuwa stall project. Mheshimiwa Rais, tunaomba kwa unyenyekevu, tafadhali hizo barabara zetu tunaomba utupee pesa zimaliziwe, huyo mchina apatiwe pesa yake arudi kwa site ili hiyo barabara 26 kilometers iweze kutengenezwa. Mheshimiwa Rais, wakati ulipokuja hapa kuna pesa milioni 300 ambayo tulikuwa tuna ya maji ambayo ilikuwa inakuja ya last mile haijafika katika county government. Mimi Mheshimiwa Rais nilienda kwa ofisi ya PS nikamsukuma na akatupatia juzi pesa ya pipes milioni 20 na smart meters, lakini Mheshimiwa Rais hiyo ni kidogo sana, haitutoshi. Watu wetu wako na shida ya maji. Tunaomba Rais tafadhali maji, kwa sababu mimi nikiwa nina campaign niliwapatia ahadi kwamba serikali yetu tukiunda ya UDA tutahakikisha kila mtu Nyaribari chache na kaunti ya Kisii tuko na shida sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, juzi nilienda kumuona PS wa agriculture, nikaongea na yeye na kidogo alitusaidia pamoja na MD wa cereals board, wakatupatia mbolea, tukapata mbolea lori kidogo ilikuja hapa. Lakini Mheshimiwa Rais, sisi hapa ni watu wa kwa hivyo, mimi Mheshimiwa Rais na kuomba utuongezee mbolea. Mbolea ililetwa hapo Keumbu lakini haitoshi. Mheshimiwa Rais, tusaidie tupate mbolea ili watu wetu warudi mashambani, wasiende kuvaa sufuria kwa kichwa. Mheshimiwa Rais, kuna jambo ambalo linatutatiza. Mimi Mheshimiwa Rais, ndugu yangu Mheshimiwa Kimani Ichungwa na Usoro waliniweka katika committee ya transport na infrastructure katika taifa hili letu. Lakini Mheshimiwa Rais, barabara zetu bara, Mheshimiwa Rais, inaanzia Birongo, inakuja mpaka Chirichiro, inakuja mpaka hapa Nyandurago, inapiga watu vumbi. Tunaomba kwa unyenyekevu Mheshimiwa Rais utusaidie hiyo barabara iweze kuwekwa lami. Mheshimiwa Rais, kuna hii barabara hapa mahali umekaa nyuma hapa kutoka Nyandurago inaenda mpaka pale Kabosi, inaenda mpaka Matirio. Unyenyekevu utusaidie hiyo barabara. Ya mwisho Mheshimiwa Rais, Ndonga mpaka hapa Ibeno. Mheshimiwa Rais, wa mama wanatembea wanajifunika hivi kwa sababu wanapigwa na vumbi. Na wananiuliza wewe Mheshimiwa Jhanda,
ulituambia Rais William Ruto atachukua kiti. Sisi tukakubali, tukamwekea Rais William Ruto kura. Na Mheshimiwa Rais, ukweli wa mambo usemwe. Mimi, Nyariba Richache, hawa waungwana, walikupatia kura zao zote. Na sisi ndo tulitangulia kukupatia kura 1035. Iko kwa hesabu, angalia utaona kweli. Hii maneno mimi nasema ni ya ukweli. Mheshimiwa Rais,